Nini? Umefika? Nimeshafika ndio. Sogea kwa basi nishuke. Mama umejaja wewe tu hapa. Sasa mimi hapa chakwa nimepandia nini? Shika jelo hii. Jelo kivipi tena? Sasa mimi sisi sasa nimepanda basketi tu. Kwanza nimekusaidia tu. Mimi sijakaa vizuri, nitakiwa nikae hapa. Siti yote umejaa wewe CCL. Shika huko. Sasa hizo dharau bwana. Dharau za nini bwana? Ndio maana tukijiona watu wanakukata. Nipe buku bwana. Wewe sio ngonjo utake. Hebu lete basi wewe, lete. Unasusa? Yela imetengeneza hela hii. Lete. Ngonjo. Sawa, nitanua tavocha. Mtu mwingi tu. Ah, nipe na elementi yangu. Hauna inayo 500. Jikaze. Ah, shukrani. Mtu mwingi tu sijafaidi wala nini. Tutaonana. Na nani? Usipite kijiweni pale. Mimi balia wewe. Sawa. Yaani nisikalie nyanda, nikalie vyuma nikupe buku. Wewe unajua ningekuwa kuweza. Mbona pikipiki wake ndo tayari? Bwana kapungue. Kapungue. Sijafika madasarau tena. Bwana unta wangu.